call you my angel, angel, queen of my heart. Deep down I know you belong to the stars. You're the reason why I work so hard. Don't want anything to keep us apart. You call me your baby, baby, prince of your heart. Deep down you see me out there playing my part. That's the reason why you keep so calm. You don't wanna be the one to drive us apart. So what am I supposed to do? Cause I don't wanna lie to you. Maybe I should face the truth. I think I'm gonna lose you. You deserve more than I can give. I don't wanna be so selfish and keep you here with me. You gave me hope when I was broken. Turn my darkness into light. Now my heart is filled with worship for your love that changed my life. Every breath na bestman wake Bwana Mvua bila kusahau wake imefika leo. Msafara utakaotangulia bibi harusi. Haleluya! Tunataka tukaribishe msafara utakaotangulia bibi harusi. Wako tayari? Wako tayari?
asifiwe sana. Haleluya. DJ akuja
nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya! Na nataka tunapompokea
tunapopokea tumshangilie Yesu kwa ajili ya upako ulio juu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 1, 2, 3. Bishop Samuel. Haleluya. Tumpokee takatifu hapa. Makofi kwa haleluya. Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi kumpe ndugu yetu ambaye ametuongoza hiyo vipindi makofi ya sifa. Asante, asante, asante. Basi wacha niseme ni furaha yangu na kujawa na shukrani kwa yale Bwana ametenda kwa ajili ya maharusi wetu, nasi pia tukianzia wazazi na wote wa jamii na pia jamii ya imani ambayo tunaifuatilia, nikisema kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nasema kama kutoa shukrani zangu kwa askofu ambaye ndiye mchungaji mkuu katika kanisa hili la Pentecostal Evangelistic Church, pamoja na mfanyakazi pamoja naye ndugu yetu Reverend Amani, maana kupitia kwao tuliona neema ya kutosha, na hivyo wakiwa wako, maana sikujulishwa kama wako, na kama hawako ningependa yule ambaye anaweza kuwapelekea shukrani zetu awamwambia kwamba tumefurahia na tumesikia kuheshimika kupewa nafasi kuja kuhudumu katika madhabahu haya ambayo Bwana ameyafanya na kwa neema yake akawatumia kama waangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nitoa shukrani zangu kwa ndugu zetu kanisani humu ambao wamekuwa msaada mkubwa katika kuandaa mambo ambayo tumeona. Tumeingia tukakuta kanisa limewekwa vizuri, na hii inatokana na juhudi zenu. Wapendwa, wacha niombe Bwana awabariki na mpate kutambua tunawaheshimu, tumesikia kuheshimika, na Bwana wa uzima asiwapungukie. Haleluya. Pengine niseme katika sherehe kama hii ambayo tuna mapokeo mbalimbali, wakati mwingine naweza kuwa tujii tunatarajia twende upande gani, twende upi, lakini wacha nikwambie, kama umeokoka, njia ni moja na njia ni Yesu. Haleluya. Njia ni moja na njia ni nani? Ni Yesu. Tunapokea na tunaenda kwa hiyo njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo na si mwingine. Na kwa sababu hiyo ndio nilikuwa nataka nitoe hizo heshima zangu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, na pia niseme kwa maharusi kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuweza kushikanisha harusi hii siku ya leo. Najisikia kuheshimika, nasema Mungu wa uzima apate kuwabariki. Nikishafika pale, ningeomba basi iwapo kuna wachungaji kati yetu, ningeomba wasimame. Ningeomba wachungaji wote walio kati yetu, ningeomba wasimame. Kama wewe ni mchungaji tafadhali, asante, ningeomba wasimame. Asanteni, asanteni. Ningeomba wachungaji, ningeomba wasimame. Asanteni sana. Wapendwa, ili kuwa kwenu hapa ni baraka, maana nyumba isiyo na waangalizi ama manabii inaweza ikakosa mwelekeo. Na kwa sababu sasa tuko Mombasa, ningependa mchungaji mmoja wa huko Mombasani, ndugu mwingine alikuwa akaja nyumbani akasema anakaa Mombasa, na nikafikiria kuleta Mombasa, kumbe alikuwa ameongeza chumvi kidogo na sehemu hii ya kuona hawa wawili wanafanyika mmoja. Na Bwana, kwa maana hii ndio kazi yako, naomba neema yako ikawe juu yetu, na hata juu yangu pia ninapofanya huduma hii, na uniwezeshe kwa neema yako. Tunaomba kibali chako ewe Bwana
ikaweze kutamalaki na ukatende kulingana na mapenzi yako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wacha niseme wapenzi, tumekutana hapa pamoja mbele ya uso wa Mungu na mbele ya kusanyiko hili kuunganisha pamoja, na naomba ndugu Alex aweze kusimama. Ndugu Alex aweze kusimama. Mwanaume huyu ninamwomba pia dada Mao aweze kusimama. Ninamwomba aweze kusimama. Asante. Na mwanamke huyu katika harusi takatifu ambayo ni hali ya kuheshimiwa iliyoanzishwa na Mungu, ikituonyesha asili ya muungano baina ya kanisa la Kristo na kanisa lake, na iliyothibitishwa na uwepo wa rehema katika karamu ya harusi katika Kana ya Galilaya, na imewekwa na mitume kama kuonyesha muungano wa siri baina ya Kristo na kanisa lake. Na kwa sababu hiyo, si vizuri mtu yeyote aingie hali hii haraka au bila kufikiria vizuri, lakini kwa uangalifu na kumwogopa Mungu Katika hali hii basi, hali ya hii takatifu, watu hao wawili waliopo hapa wamekuja waunganishwe. Hapa kuna swali tumezoea kuuliza, lakini wakati huu, hata wakati mwingine haina haja kusemukwa, kwa sababu siku hizi sio kuna wakati mtu alikuwa anachukua mwingine upande wa kulia, mwingine upande ule na anakuja. Haya ni mambo yanatayarishwa, yanatayarika, na kama ni sheria inafuatiliwa. Haleluya! Na wakati ukifika basi inafanyika. Na hiyo niseme, kama kuna mtu yeyote pengine halikupata akasaulika, maana mtu anaweza akasaulika wakati wa matayarisho. Haleluya! Na hapo na sababu yoyote inayoweza kufanya hii harusi isifanyike ama isiunganishwe pamoja kisheria, na aseme sasa au kama sivyo anyamaze milele. Na kumbuka, lazima uonyeshe sababu ya kutosha. Ukionyesha leo ni Jumamosi, lakini tunaweza tukasimamisha kila kitu na tule wali na tutembee ngafanye mambo na peana nafasi kama hivyo. Hivi ni watu wa mjini, najua mnajua sheria na mielekeo. Kule kichakani ama kule katika hali zingine, unasikia mtu kwa mkono na akisema, anasema kuna siku moja tuliangaliana. Kama uliangaliana siku moja, hiyo si hoja. Sisi kweli, maana tunaangaliana kila siku. Nilifikiri vile nilivyomwona basi ilikuwa hivyo. Hapana. Basi kama hakuna kumpa mwana makofi, kama hakuna mtu anasimama kusema eti kuna sababu yoyote. Unajua, hatujui. Alex amepiga simu mpaka leo asubuhi, na huenda nimeumana, akasema nimechoka sana na siwezi kuendelea. Kama ndoa ni hiyo, nasikia kuachana na hiyo. Kama hivi nawauliza, kama vile mtakavyo jibu siku ile hukumu ya hukumu, wakati siri zote za mioyoni ya watu zitakapofunguliwa. Nauliza kutoka kwenu, wewe Alex pamoja na Mao, kama yeyote wenu anajua sababu inayoweza kuwafanya msiunganishwe pamoja kisheria katika harusi takatifu, useme au ujue ya kwa hakika nia nyingine isipokuwa ile iliyokubaliwa na sheria ya Mungu. Hawakuunganishwa na hawakuunganishwa na ndoa yao si halali.
Sijui kama kuna mtu ambaye kipaza sauti amepata kipo, ningemuuliza Alex. Kuna sababu yoyote unasikia leo hii? Hii tumetoka sana. Hii kitu tupilia mbali. Na unajua kuna mtu anakuangalia kwa pasia. Unaweza kumwambia maneno tukiingia hospitali. Pole, sijaweki mwanangu. Wewe sema nini? Kuna sababu? Anasema hana sababu yoyote. Kuna sababu. Mwanangu nikaomba. Msiniume kidogo. Maombi, kama kuna sababu yoyote, umesikia huyu jamaa amekuwa mzigo, na kama ni mzigo kama hatujaunganishwa, niendelee nisiendelee, unayo sababu? Sina sababu, anasema sina neno yangu, bali Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwamba mnasema huku harusi tunayo hakuna? Basi naona tunayo. Naona harusi na nini? Tunayo. Basi maana hapa niko karibu na Mungu. Naona siliko juu sana. Siliko juu hapo karibu na Masia huko juu. Tupatie kipaza sauti. Alex Kitaa Chalo, utampokea mwanamke huyu au mke wako wa halali wa ndoa, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda, kumfariji, kumstahi na kumtunza kwa hali zote, wakati wote, na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili. Ndio amesema atafanya hivyo. Tusije bwana makosa. Asante. Peana kipaza sauti kwa yule mwingine. Sasa nataka niulize Maudi swali hili. Je, Maudi, Mwendi Mulwa, utampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa halali, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu? Utampenda, kumfariji, kumstahi na kumtii wakati wote, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo. Basi wapendwa, ninashukuru Mungu kwamba baada tumefika tunaelekea kwenda vizuri. Si kweli? Lakini tunashika njia kwa njia inayopendeza, Ni nani anayepeana mwanamke huyu kuolewa? Ama amejilete tu niendelee? Haleluya! Asante. Ninaomba wazazi pia naomba pia wazazi wa vijana na wao wasimame, maana tumepanda wale wanapeana msichana ili na wao waweze kupokea. Asante. Tuwapigie makofi. Tena mbali sana, maana hii kazi ni yako. Naomba kuwashukuru hawa wazazi kwa sababu sisi tumekuja kukutana na hao watoto ukiwa vile walivyo, lakini wao wamefanya kazi nyingi, na kwa sababu hiyo ningeomba wazazi wa msichana wamshike mkono wake wa kuume, na wazazi wa mvulana na wao wamshike mkono wake wa kuume, wote wawili, na wawalete polepole ili wawakabidhi wapate kusalimiana.
na ndio sasa kutoka hapo uweze kuwaunganisha. Ndugu, shika vizuri tu, mshike hivi ya bado. Si hiyo ndio. Shika kama watu. Acha hiyo mkono wa kuume, si wa kike. Naoni bwana tamu cha kuume ni ugeja. Wewe. Haya, ngoja kidogo sikimbie. Unajua nitakuja. Maneno ya wakati kama huo yanabeba uzito mkubwa, na tumefurahi hao wazazi wa upande wa msichana wameachilia baraka na wamemwachilia kwa moyo mkunjufu. Tuombe kofi moja tena. Asante. Mama hii tuko na baba kama mmoja wa sisi. Naomba nigeuke sio? Bwana mkarimu. Amen. Hallelujah. Asante. Mzee, sasa bomba hii imepata ndugu wawili sasa wako na wewe. Hakika kwa wewe una shida. Hebu bariki kijana tu ndio mambo yao. Kuna neno gani? Kuna neno la kusema? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi kwa siku hii ya leo nina furaha sana sababu ni siku tulingojea
kwa siku nyingi. Kwa hivyo yangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hii siku ya leo. Leo nina furaha sana, tena sana, kwa sababu nimepata msichana. Haleluya. Leo ni furaha sana. Neno naweza kusema kwa ni Mungu awatangulie Naam. muweze kuzalia wajukuu. Haleluya. Ile neno ambayo ningetaka pia niwaongezee ni nyinyi kwa leo mmeungana kama wanaharusi. Ile kitu ningesema, kando na kuwa sisi wazazi wenu tumeunganisha, ningetaka ninyi wawili mjitengenezee urafiki kando na ndoa, na huo urafiki utadumisha ndoa yenu. Hiyo itawasaidia, na pia neno la mwisho ni muwe na roho ya kusameheana. Katika huu ulimwengu hakuna binadamu mkamilifu. Changamoto lazima zikuwepo, shetani anajitokeza, lakini muwe na mnaomba na pia muwe mnasameheana. Asante sana. Mimi na furaha nawatakia kila la heri. Mungu atawaongoza katika maisha yetu. Amen. Na uwezi kwenda hiyo kipindi muhimu, maana Jacob kaka alikuwa anaendelea kuleta maneno. Labda alitengeneza mpango. Kwa hiyo nyumba ina wewe na wanafanana kama shilingi kwa yapili. Hebu jaribu kuinua hiyo pasia uone ni yeye ama si yeye. Kama ni yeye, ndio pole tu. Upendo wa kwanza, pili, kaona ndio sema namba alifanyika. Anaonekana ndio jinsi ya kufanya, sivyo? Anaenda juu tu. Haya. Angalia vizuri, wewe mpaka mwisho. Ni yeye ama mwingine? Umecheza hapo kucheza baba. Ni yeye. Huko cheza asante. Ni yeye si mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wow, this is great. Basi ninaomba msamiane tu hapo. Ya, wewe ndio kitu hapa. Sasa ninaomba, which is very important. Singemwambia Alex apeane nadhiri kwa muda hajaangalia. Anaweza kuchezwa, si kweli? Kwa hivyo nataka atamke maneno haya ili yawe ndio ya kumwambia sasa, kutoka leo tumekuwa na urafiki wa kuongea hapa na pale, lakini leo wanasema leo ni leo, sivyo? Haya, na ninakuomba Alex tujie maneno haya, tuangalie vizuri. Naona hata kote zinaongea Mombasa. Angalia kama ndivyo hivyo. Mimi Alex Kitachalo, sema hivyo. Mimi Alex Kitachalo Na kutoa wewe Mauti Mwengi Mulwa. Na kutoa wewe Mauti Mwengi Mulwa Kuwa mke wangu wa ndoa. Kuwa mke wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hii. Niwe nawe tangu leo hii. Hata milele. Hata milele. Katika hali zote. Katika hali zote. Nikupende. Nikupende. Nikutunze. Nikutunze. Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hivyo. Mwangalie sasa. Na kwa hivyo. Nakupa. Nakupa. Yamini yangu. Yamini yangu. Haleluya.
pale maombi yamefurahi. Wacha na yeye aingie kizimbani. Haleluya. Haya. Sasa maombi naona tutarudia maneno haya. Mimi maombi Mweni Murwa na kutoa wewe Alex Kitachalo kuwa mume wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hata milele. Katika hali zote nikupende na kukutunza, nikutii mpaka kifo itakapotutenganisha. Fahamu takatifu ya Mungu. Na kwa hivyo nakupatia uaminifu wangu. Kwa hivyo nakupa yamini yangu. Amen. Ala Mungu ngoya. Ndio Mungu na asiaza wale tukaza. Mungu saidia. Sasa badilisha mwelekeo. Mambo ya Mungu saidia imefika wapi? Mwisho. Wengine ndugu zangu wa Mombasa mnaona huyo kidosho akipita mkasema, "Hey, tafutia kutoka leo mambo mwisho." Je, mna chochote cha kuonyesha maneno hayo ili iweze kuwa ukumbusho kwenu? What do you have as a sign of your love and your vow? Ninyi mnajua mambo, wale wa mambo fanyeni. Unajua mambo, wale wa mambo fanyeni. Naona mwanamwali anaenda pale nje, wengine anaenda kuombea, na ni kweli malaika asiye na waa. The God is beautiful and well blessed. Shikilia mkono. Basi naona kuna pete na wengine wanaozitengeneza hatujui imani, na tungependa iwapo kuna maneno waliotamka waweze kuwaendea hawa dada yetu na ndugu yetu. Ningependa tuzibariki wanapozichukua ili Bwana akatende wema. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, mikononi mwangu kuna pete ambazo zimeletwa kwangu na maarusi hawa, na hiyo Mungu nimezipokea na nitazinena baraka, nikifuta kila tamko iwe ni ya kuvutia biashara na kila enchantment ama kuwekwa nguvu zilizoambatana na upendo wako, na zitakaza kwa damu ya Yesu, ili Bwana wanapozifaa isiambatane na lolote lile ila upendo wako. Now I consecrate them for you for their use, ndiposa Bwana itawafae na jina lako litainuliwa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi niomba ujue ndani ya nani. Watoto wanakulanga sana sijui kwa ndio andada.
Sasa Alex watie hiyo mkono sasa na nikupatie hii kabili. Basi weka mkono wa kushoto, weka hivi kidogo, usiweke tu, angalia vizuri. Tunaona kuta ni sasisi ukisikata, ukiona kama zinatete shetani, Yesu anatembelea pia. Basi naomba ukampatie hiyo pete, ishara ya upendo. Mpatie kwa sauti atamka simama huko. Basi sasa mwambie maneno haya, naomba radhi. Mwangalie tena. Watu wasikangalie, wewe sikiza na uone vidole sijui ni vingapi, maana msaidizi amekupeleka semina. Usiweke kidole ambacho si kidole. Inua juu, watu wanataka kuona. Basi mwambie nakupa pete hii. Nakupa pete hii Kama ishara ya ukumbusho. Kama ishara ya ukumbusho. Kwamba nimekupokea. Kwamba nimekupokea. Uwe mke wangu wa ndoa halali. Uwe mke wangu wa ndoa halali. Basi peleka kwa kidole, na ndio tamaliza kwa kusema kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Mwana mimi ndio wanaga na bozo wangu la kukufulia. Yes. Mwanzo hiyo. Wewe ndio unataka gani? Basi nataka kusema nimesema ni mambo. Nataka unaenda nyumbani kwepo. Na roho yangu hiyo ndio ninamuitanga nyumbani. Haya. Alex, weka mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto. Ndio hiyo. Unajua wewe ulikuwa bado wewe. Na wewe vizuri. Huyu dada anataka kwa wewe, angalia vizuri. Nataka ucheke ya tatu ndio sasa na ukaribie wewe. No. Haya. Ukijikopa na ndio ngenge. Ngoja ndio wewe. Dada yangu namwekea kipaza sauti. Sasa maombi sasa, shika mkono wake unamweka pete. Lakini usiweke kabla sijamwambia. Basi sema nakupa pete hii. Kama ishara ya ukumbusho. Baba, nimekupokea wewe. Uwe mume wangu wa ndoa halali. Haya, lete sasa pete ukamweke. Lete pete sasa kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Amen. Ni kama kwa sababu. Tumesema mwili wa mwili wa ndani kwa wale ambao kama ka practice. Ni mwana kwa kuenda tu. Weka kabisa, enda sana. Asante. Sasa naam. Hebu mambie kalau kwe. Kwanza wewe na kwenda wewe. Basi ningependa tuweze kuombea hawa. Naomba tuombee hawa. Kuna kitu cha kupigia magoti jamani. Kwa sababu Alex Kitaa Chalo na Mau Mweni Mulwa wamekubali kuunganishwa pamoja katika ndoa takatifu mbele ya Mungu na ya mkutano huu.
Basi kwa mamlaka niliyopewa kama mhuduma wa Injili na Mungu na serikali ya Kenya, leo nawatangaza kama mume na mke wanene mambo mema. Tulibariki jina lako kwa maana ni Mungu huyu. Asante kwa yale umetenda, Mungu wa pekee. Twakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako. Naombea amani, naombea baraka, naombea ulinzi na usalama unaotoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, maana ukawahifadhi, maana ukawalinde, maana ukawatetee. Katika jina la Yesu Kristo, tunawatenganisha na kila uovu, tunawatenganisha na usemi mbaya. Katika jina la Yesu Kristo, neno lako ikawatoshe, kawalinde na ukawahifadhi. Watetee na waongoze, maana ni watoto wako. Hebu na tuombe pamoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kawainua wapendwa hawa Bwana, uliowaunganisha wawe kitu kimoja. Tunawatamkia amani, tunawatamkia baraka, maana ukawabariki na mali, maana ukawabariki na fedha, maana ukawabariki na watoto. Tunawatenganisha na maroho mabaya katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikalinde kambi yao, damu ya Yesu ikanene mema kwao, damu ya Yesu ikawatangulie, milango ikawafungukie, mahali popote pale watakapokuwa, Yesu kawaongoze katika jina la Yesu Kristo. Neno ikawatoshe na ukawatetee maishani, wabariki na wadunishe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Basi imefika wakati sasa wa kuweka sahihi. Sio pale. Ya. Sasa ni wakati, kama kuna wimbo pengine unaweza kueleza wakati wa kutia video sahihi. Ndio maneno ya sawa.
ndugu yangu Alex pamoja na Mau waje hapa mbele niweze kuwapatia cheti cha kuonyesha wao ni bwana na bibi. Ndio kama ya wakati mwingine zamani watu walikuwa wakipewa wanakunjiana, na hiyo ilikuwa tu ni mambo na hakuna mwingine wakiingia kwa hii makoti yako sasa. Uweke hapo usiweke hapo, yote ni mamoja, si kweli? Maana hii cheti si vizuri kukunja. Tunastahili kukaa kikiwa vile ilivyo. Hivyo basi hapa kuna cheti chao cha ndoa ambacho sasa wamepata kwa njia hii, na ni halali, imeandikishwa rasmi na imefanyika rasmi na inajulikana by law and by the church. Tusimpatie Bwana makofi. Basi wacha niwakabidhi cheti chao sasa, ili utaleta mikono yenu sasa mkichukua cheti. Hivyo. Chukua vizuri jionekane, umechukua, asante. Sasa mkichukua sasa tuna desturi ya kuuliza Maudi ataweka vitu vyake wapi. Pengine angefanya tu aonyeshe ni wapi na akiweka itakuwa ni sawa. Akimaliza na hivyo. Haya basi. Na kwa sababu imeonekana kama si leo ukifika nyumbani. Hebu inua hivi muonyeshe uweka huko ndani. Weka hapa ndani ya koti. Weka mahali. Basi sikupatia makofi. Basi wacha niseme hivi kwamba ni furaha yangu basi kuwalete kwenu Mr. and Mrs. Alex tumekwisha waombea, na hiyo hatuoni tena hapo, na kwa sababu hiyo wacha niseme, kwa maana tunaangaliana na mambo ya wakati, nichukue nafasi hii ili nimlete mtumishi mwenzangu na simlete hapa. Wewe ni Mungu wetu na mchungaji wetu, tunashukuru kwa yale umetutendea. Tumeshuhudia jamii mpya ambao imeanza kwa sasa. Yesu tukuzwa. Tunaposikia neno kwa muda mfupi, nena nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukende. Haleluya. Pale tunasoma Mwanzo 2:18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si kama mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndoa ni nini? Ndoa ni wazo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa katika hali ya uumbaji, aliumba kila kitu, na baadaye akaona si tena mtu akae ndiye msaidizi. Bwana asifiwe sana. Na akamuumbia msaidizi aishi na yeye, wao wakiongea wajenge mboma ili jamii iendelee. Bwana asifiwe sana. Kwanza mimi nimeoa, nina bibi mmoja na ni wa kike. Ninao watoto nisike mkono. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hao. Yule wa kwanza alokaribu hapo, nilimwambia naishi ni wewe. Tumezoea kupeana wasichana. Kwa hiyo wale wa Mombasa
mtu awe peke yake. Na kama Mungu aliwaza na akaona si vema, kwa nini watu wanaishi peke yao? Kwa nini watu wanapendelea kufanya mambo peke yao? Kwa nini wanaume kama wanawake wameamua kuishi maisha ya contract? Naongea mtu kweli? Haleluya. Dakika zangu ni chache, nikimaliza nitatoka. Mungu anasema sivyo. So ndoa ni wazo la Mungu. Na ndoa ya kwanza ilifanyika kule shambani Edeni. Alipoumba mwanaume, Biblia inasema akamletea usingizi mzito. Na muda si muda akaomba bao ni pale. Na akamsimamisha akamwambia, sasa mtu huyu mwanamke. Adamu akampa jina Hawa. Kasema nyama katika nyama yangu, mfupa wa mifupa yangu. Adamu anasema ataitwa mwanamke. Anasifiwe. Haleluya. Ningetaka kueleza kwa dakika chache the role of a woman in the family. Yale mambo ama ile hali ya asili inayohitajika mke akaa katika jamii. Petro wa kwanza, na niko karibu kumaliza. Wewe nataka niendelee, kalikuta nilikula keki kule nje. Petro wa kwanza 3:1 inasema, Petro wa kwanza 3:1. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili waandishi kuandikia ninyi. Wazimika. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Jambo la kwanza ya mwanamke katika jamii ni kutii bwanake. Kutii. You submit to your husband. Mungu alimpa Adamu uwezo wa kutawala. Kwa hiyo mwanamke akubali atawale. Amen. Wala mama Mungu unanisikia? Ukubali utawala mahali unaolewa pamoja na nao. Na utii. We go submission. Unyenyekee kwa huyo Bwana, maana ni Bwana. Na Mungu ndiye aliamuru. Unajua kuna wamama wengine wanataka kuchukua kiti ya Bwana waangalie. Ninakusihi, naomba kwa heshima yote na unyenyekevu wote, ondokea kiti cha Bwana, keti kwa ile yako. Nyenyekea hapa. Maana huyo tumeamriwa kumtii. Bwana sifiwe sana. Hebu nirudie kusema tena. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kwa kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake wa wake zao pasipo ile neno. Tabia ya mwanamke katika jamii ni injili tosha. Amen. Wewe kama mchungaji atafika pale, lakini mama hubiria mzee injili kwa kumtii, kwa kunyenyekea na usalimu amri, maana uko pale kwa wazo la Mungu. Mungu nipeleka pale, unipeleka pale na Mungu. Kwa hiyo kaa pale, vumilia pale, heshimu huyo mtu. Haleluya. Wacha kisirani sahibi.
vijana. Wala siwe sana. Wale waliookoka wana roho ya kujenga. Hebu jipigie kwa mikono. Nimaliza kwa sinaizi. Hebu tuangalie mstari mwingine tu pale pale. Nimekuambia katika jamii wazee wengine wamekataa injili hii kwa ajili ya bibi ama mama mwenye ndoa, lakini ukiishi vizuri Bwana atakubali injili. Utaenda naye mahali pa ibada, utatembea pamoja, utakula pamoja, na maisha itakuwa yenye amani, maana umempatia nini? Amani. Bwana sifiwe. Nayo kasi ya Bwana ni gani katika jamii? Jaribu karibu iliyoko pale chini. Namba 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu na akili. Unasikia hiyo? Mkae na nini? Na akili. Wanaume mimi na wewe. Katika ndoa tunahitajika kuwa watu wenye sound mind. When you are planning things, tumia akili njema. Usigonganishe mambo hii na ile na ile. Maana wewe ni sio katika hiyo jamii. Praise God. Tuwe na akili. Upate vitu in order. Na mambo yanafuatana. Maana hapo ni kwako, hapa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe swali moja, dakika moja na nusu. Mwanamke mmoja aliyekuwa ndani ya ndoa waliishi maisha ya kisirani na mwanamke. Na huyo mwanamke kazi yake ilikuwa ni kuchapa makofi kiasi. Wale watu wa pande ile hivi. Si wao kanisani. Na akaja ndoa akaenda. Alipoenda akajiunganisha na bwana mwingine. Huyo bwana anamwambia utakuwa unanilisha, kwanza unaketi hapa kwa matako unanilisha na unanibeba nikalala. Akabeba siku ya kwanza. Akabeba ya pili. Akasema hapana. Maana tulikuwa tunataka kwa nini? Makofi hii kazi nzito kushinda hiyo nyingine. Wewe mama ama mzee, take time to learn your partner. Soma vile wenzako wanataka. Na ukiona saidi B yake usipigie saidi B. Amen. Kila mtu ako na saidi A na saidi B. Hata ukienda barabarani pale kuna wrong side na right side. Na hiyo ni traffic hapo. Kwa hiyo ukiona pande hii ikipitia amani na usalama kwa Mungu usipitie. Ukiona ukifanya hivi ilete barabara kama usifanye nini? Mumeenda ama mko. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ndoa ni wazo la Mungu ya wawili waliopendana. Ili wakae pamoja, watembee pamoja, wakule pamoja na wazae pamoja. Bwana sifiwe sana. Some stages ya ndoa. Number 1. Ndoa ni mahali pa furaha. Unapokaa na ule mwingine usumsome vizuri. Ni excitement stage. Utapata mahali pa furaha. Number 2 ni black face. Black face kumaanisha unaposoma huyu mwenzako na ule mwingine utasema nimefika nyumbani. Amen.
namtembelea, na nilipokuwa namtembelea nilifurahia ndoa yao, maana alikuwa mzee wa miaka kama 80 na anaita yule mami awako wawili mami na mamaji wako wawili wazee vikongwe, na nilipookoka akaniita nyumbani akanishauri, kadhalika ndio mahali nimefika ni neema ya wokovu. Kama unashikilia neema ya wokovu utaanza mbele yako. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ndoa ni mahali pa kutulia. Unaweza kutulia usahau kama hivi kuna watu. Mara nyingi ni waokovu. Mao na kinachao. Nyingi ni waokovu, neema itawatosha. Na mwenye ajazi haini ndio unajua. Generation wa siku hizi wanasema hamtaki watoto wengi. Kama ungezaliwa nani angeoa leo? Watu makofi yao. Shangwe kelele. Walipoingia kila mtu aliingia peke yake. Haleluya. Lakini sasa wao ni kitu waliingia wakiwa ni Mau na Alex. Na kwa neema ya Mungu sasa ni Mr. and Mrs. Haleluya. Wapi shangwe na neema yao? Sasa kabla tunaendelea kwa kipindi cha zawadi. Haleluya. Si nzuri Mr. and Mrs. Alex. Mr. and Mrs. Haleluya. Si amekuwa ni mke wake sasa. Akimshumu kuna makosa? Nauliza. Akimshumu kuna makosa? Wakati wanakubaliana na mimi. Haleluya. Si ni mke wake wa ndoa halali. Yes. Na siku ni haleluya. Bwana asifiwe. Ale mbele ya wazazi, mbele ya wasimamizi, mbele ya wachungaji na mbele ya wote waliokuja kushuhudia. Haleluya. Niulize mara nyingine, kuna makosa Alex akimshumu mke wake? Hebu pige shangwe na vigelegele. Haleluya. Shangwe na vigelegele. Kuna ushirika wa kizulili. Nimeambiwa pia wako na zawadi. Na tuweze kwa haraka ili tuokoe wakati. Ushirika wa kizulili Redeemed Gospel Church Militini. Na kama hawako tayari tunaendelea basi kwa wengine. Wakimaliza jana pia kama mna zawadi yenu kutoka Militini Redeemed pia mtaileta. Hao ni ushirika kizulini, kanisa ni Redeemed Gospel Church. Asanteni sana. Amen. Wapi makofi hawa mama jamani? Na wanaume ambao wako na wao. Haya, wamama wa imani Militini Church. Wamama wa imani. Amen. Amen. Men fellowship. Men fellowship. Redeemed Church Militini. Kama wewe ni mti yake, miango yake ni kazi. Haleluya. Kutoka katika ofisi ya mchungaji Redeemed Church Militini.
Haleluya, Alex na Mr. na Mrs. Alex. Muone anko on Tuesday ako na bahasha hii. Haleluya. Amen. Haya, hao wametoka all the way from Machakos. Amen. Makofi ya bibi harusi. Na tungeanza na wazazi wa hawa maharusi kutoka upande wa bibi harusi. Karibuni, mtoe zawadi yenu, na kwa sababu ni wazazi lazima waheshimiwe. Kama wana jambo, hiyo nafasi ni lazima tuwapatie waongee. Karibuni. Bwana karibu sana mwenyewe. Sisi ni wafugaji na tunafuga mbuzi wa aina ya gani. Kwa hivyo tunawaomba wakishapumzika wafike nyumbani tuwakabidhi mbuzi wawili. Amen. Mama na baba ya bibi harusi wamewakabidhi mbuzi wangapi? Ya kiume na ya kike. Wamewambia ziko salama, wakipumzika waende wakabidhiwe. Haleluya. Upande wa bibi harusi, cousin uncle. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba mdogo ya kwa mbuzi ile ya kwa mbuzi so watakisema watakisia mbuzi Makweli inaonekana ni nchi nzuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mbuzi. Haleluya. Amen. Mchungaji karibu. asifiwe Yesu. Ya mimi mchungaji kama kuna mbuzi kama ni Mchungaji pia amewapa zawadi na amesema kwake pia kuna mbuzi yao. Mama ya bibi harusi kwa heshima, hebu tupigie makofi. Makueni. Utatembea huko. Watu wa Makueni, mkiliona huko, mnionyeshe hizo mbuzi mahali ziko. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka mimi yangu na pamoja na familia yangu tumekuja na Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo kwa sababu Bwana ni mwema, mmeleta kitu, mmeleta maneno hapa. Barua siko. Shushu ambaye anapenda sana. Anasema maneno yenyewe. Kuna haja ya barua anaendelea kusudi. Sawa, tunasema Amen. Mchungaji na familia yake wameleta mpaka mao. Tafadhali. Marafiki. Amen. Hao ni watoto wa wachungaji Makueni Region. Bwana asifiwe. Makofi kwao. Haleluya. Marafiki wa maharusi, karibuni. Wanasifiwa na majamaa wawili hapo watanashati. Timu moja hii. Wow, Bwana asifiwe sana. Hao mna Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
timu ambayo iko hapa mbele tunawakilishwa na Madam Doris, naweza kawasalimu Chief Doris na Yane ila sita pagani msalimie na ndugu hapa wa biashara msalimu na niko nasema ni Vincent. We are so happy to be here today. God bless you and Sister Maru nampenda sana as our colleague. So really hata kama tuko pale Kajiado ni mbali sana. We decided that we had to be here today to witness the wings of the Lord. With the Lord God of the ceremony, God bless you all. And God bless you all to a happy new ahead. Mungu awabariki sana. And Polisi wake hao ni polisi wa Alex. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu makofi yao. Sasa tunapatia Madam kipaza sauti kwa dakika moja azungumze, alafu tuendelee. Madam. Amesema Alex akiambiwa tomorrow Uganda. Haleluya. Akiambiwa kesho nataka kuteremka Kisumu anafanya ile kusimamia huwa ni zawadi tosha. Amen. Lakini hao wamefika hatua moja mbele zaidi. Ya kwamba mali na kwamba tumewasimamia sasa ni wazazi wetu, bado tutawazawadi. Amen. Na si vizuri maana mali nyingi tukienda hatusikiaji sauti ya best couple. Kwa mara ya kwanza kwa harusi ya Mr. Mrs. Alex. Tuwapokee best couple sasa pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina ni Daniel na tunafurahi nataka watakapopumzika waweze kupitia kondoo watoto. Naomba wasaidiane. Kwa analisha kwa hiyo watapitia utawana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kule Makueni County kuna shule inaitwa Kiangine Primary. Haleluya. Na kwa sababu yeye yote amefanya. Sikia sauti yake. Amen. Kutoka Kiangine Primary Makueni County. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Felista, nilisoma na Kulimuta Masi. Miaka mitano. Babake Masi akiwa my teacher back then. Masi and the husband, congratulations. I wish you well. May God bless you. Hawa kesho muwaombee wakituombea pale watakuwa. Amen. Bwana asifiwe. Ujumbe umefika mchungaji muwaombee wakijiombea mahali watakuwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Baba, tunabariki mkutano huu tunapoenda kutoka nje. Neema yako ikandamane nasi. Damu ya Yesu itupe ulinzi hadi tutamatishe. Kwa jina la Yesu tunaomba. Wakipita karibu na wewe tafadhali washangilie, wapongeze. Amen.
Iligharimu Masi na iligharimu Alex. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikuwa rahisi. Ukiona mambo kama haya, jua ya kwamba yameumbwa. Jua kwamba yameumbika na yakaumbwa, ndio maana yako mbele yetu katika sherehe hii na katika furaha hii. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao ametuleta watoto wetu, ili kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana ametupa. Nataka tu nichukue nafasi hii nijiintroduce tu. Ni Pastor Sami, Praise Sami, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nahudumu katika kanisa la Emmanuel Christian Embassy, lakini sisi tuko South Coast, tuko Likoni. Na jina naitwa Zipora. Karibuni sana katika kipindi hiki. Ya kwamba hii keki ilivyokaa namna hii iligharimu akili, mawazo, kuvumilia, kila kitu kutengenezwa. Ungepewa keki hii kama bado inaumbwa, inatengenezwa kama mayai bado yako mabichi, wala ile unga bado iko ndani ya maji, haungeweza kuila. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vile uchumba huu ulikuwa. Ukiona umefikia mahali hapa mpaka pete imevalishwa, ilikuwa ni kama vile keki hii ilikuwa inapikwa. Kwa hivyo haijawa rahisi. Imekuwa ni safari kubwa. Ukimwendea polepole, Alex atakwambia imefika time karibu quit. Saida alikuwa anapiga keki, anapiga mayai. Alikuwa karibu quit, maana hangeweza kumeza hiyo sumu. Bwana asifiwe. Ukimtembelea Masi kama friend, atakwambia kuna wakati ilifika karibu quit, maana keki ilikuwa haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Keki ilikuwa haijaumbika. Kwa sababu wakati wa kutengeneza keki hata huwezi kufanya hivyo. Wachache sana wanalama wasikie kama sari iko sawa, maana ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kipeo mayai mabichi huwezi kuyanywa, ni mabaya. Lakini yanachukua process kuitengeneza. Uchumba wao haujakuwa rahisi. Haswa kwa watoto ambao wamelelewa katika Kristo, uchumba wao haukuwa rahisi. Kwa sababu vita ni vingi na mambo ni mengi, lakini Bwana ametenda. Ukiona mambo yamekaa namna hii, simpigie Yesu makofi. Nataka nichukue heshima tu, niwaalike wahusika, maharusi wetu, new couple in the city. Sijui sasa itakuwa ni Mombasa, tunawakaribisha Mombasa, tukae huko. Njoni, tuna wasimamizi wenu wawasaidie, alafu itakuwa ni vizuri zaidi. Tuwashe tu hiyo candle ili wanapokuja wanisaidie kuizima. Na nataka tupige shangwe na vigelegele. Baba, unajua kunifurahisha. Baba. Aya, weka nyimbo tuimbe hiyo. Dadio. Baba. Milele baba. Baba, sicheze kidogo. Dadio, unajua kunifurahisha. Baba. Tutamsifu Bwana milele, maana amejibu maombi yao. Simpigie Yesu makofi, maana itakuwa rahisi hakika. Hii jina kuandikwa love si mchezo. Karibu vitolewe, na vikitolewa haiwezi kuwa love. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku imefika, imekamilika love. Na ni kwa sababu ya upendo wa Kristo. Wapigie makofi wanapozima. Nataka ambaye atakuwa anaenda jikoni akutusaidie kuzima hizi candle tu. Nataka video iangalie wakati wanazima hizi candle. Hapo jikoni sasa hivi wapika keki yake. Anapikia mama chakula, anapikia baba chakula, anapikia mzee chakula, anako jikoni. Nataka tupige shangwe na vigelegele anapozima moto, maana tayari keki iko mezani na sima imeiva. Ni kwa sababu ya familia ili kapate kula. Masi, unaweza kuizima nyimbo ili wapigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Na tumekamilika katika watumishi wa Bwana. Maana hao ni watumishi. Hawawezi kuendelezwa na watumishi, maana ni watoto wa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watumishi wa kesho. Maana nikiwaita watumishi, maana tunafanya kazi nao sana pamoja, tunahubiri Injili. Kwa hivyo sina tu makosa nikiwaita watumishi. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii nzuri tu, tushike hii Yesu
na kabla weka kisu iwe imetakaswa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kunradhi kwa sauti yangu, but nitaomba kwa ajili ya Mungu anijalie leo. Tupate kuomba. Baba mwema, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya hafla hii mahali imefikia Bwana. Mbele yetu tuna kinywaji na keki ambayo tumeandaa kwa ajili ya harusi yetu Bwana. Tunaomba tutakapoikata na kushikiana na ndugu zetu ikawe kwa baraka na kwa uwezo wa wako pale mbinguni, ikabariki na afya zetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen. Bwana wabariki sana na Bwana watende mema kwa sababu ya kuwasaidia kuwashangilia wakisha kupika chakula chao. Kwa hivyo si amefika kupika sima huyu? Si amefika? Si umesikia maombi? Maombi ni raba stamp tayari. Haleluya. Bwana sifiwe. Nitawakaribisha tu Mrs. and Mr. tupate kata keki hii, mtolezi. Kata hii keki. Tunaweza. Hiyo ni maua kama vile ilivyo maua namna hii. Tunaomba Mungu ndoa hii kawe ni maua. Bwana sifiwe. Ni maua tu. Ni maua tu. Mercy, Mrs. and Mr. Alex. Endelea ili tukikata maua yetu yasianguke. Amen. Usitoe Mrs. Usitoe Mrs. na Mr. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Amen. Nataka tuwapigie. Hiyo inaimba. Nataka tuwasaidie kushangilia na kupiga makofi wanaposhusha kisu ndani ya keki hii kwa jina la Yesu Kristo. Ongezea Yesu makofi. Sijasikia shangwe za waliosalia. Sisikii shangwe. Sisikii shangwe. Ongezea shangwe. Ongezea shangwe. Imeiva. Basi imepika vizuri. Tena. Amen. Ongezea makofi. Ongezea shangwe. Ongezea makofi. Ongezea makofi. Ongezea makofi. Wapigie makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Tuliacha kutumia hizo kamera bro. Hii ya kwanza wacha akate mwenyewe. Hii ya kwanza wacha akate mwenyewe. Ile kipande unajua baba akila anashiba. Ile unajua mama akila yeye atakuwa ameshiba. Hapo tiririka hapa kwa meza hii. Hallelujah. Ya Mrs. and Mr. Alex. Sikia hiyo wenda na loud alafu tuimbe sote. Sinajua. Kama umefurahia ongezea Yesu makofi. Tumeona mkono wake Bwana. Haya ni hiyo. Shamba na vigelegele. Wameiva jameni. Unaweza
bado mpe. Songa tu karibu, usiogope. Ni siku yenu kwa jina la Yesu. Haya. Vile unajua tu kama atashiba ni gani ni juu yako. Gharama ya maisha yangu. Amesipiga makofi jameni. Kopi hapo wasimamizi. Amen. Yeye atawapa wote, wewe utakuwa kule wote. Amen. Haleluya. Baba, jitayarishe. Hiyo ni chakula ya kwanza ya mtoto. Pigia Yesu makofi. Bwana wabariki sana. Tunaenda kwa mama kwa jina la Yesu Kristo. Mama chukua polepole, ushapigiwa tayari, umepumzika. Baba, hiyo ni ya kwanza hiyo. Unakula vizuri polepole bila kumeza. Nataka tuone chakula iliyobaki na tutamaliza maana hakitaongezeka. Tuko wawili tu kwa nyumba. Haleluya. Nataka tuwapatie wazazi hii. Tunaanza. Mama huyo. Pigia makofi. Nzuri ya wazazi. Hiyo nyingi. Sawa. Majira. Pigia Yesu makofi. Ongezea Yesu makofi. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Lakini kuna ingine nayo hiyo hatuwezi kumsahau. Hiyo church unaendelea ni muhimu sana. Kitu vizuri. Ni kukumbuka. Si mchezo. Siongezee wote ili tupate ukikula usirudi. Kaa hapa. Nataka kupea kazi. Kata keki mpatie karo, mpatie ile mwenzake, wagawe watu sasa. Wagawe kwa sababu ya muda. Sitaki kuwachukulia muda mrefu. Sitaki, tunataka sisikisha hapa na vigelegele. Tunakupenda na tunakuadhimisha Bwana. Masana majira haya Bwana ambayo umeifanya kuwa siku ya ndugu zetu na watoto wetu. Bwana tunaikabidhi siku hii mikononi mwako kama vile ulianza nao tangia mwanzo ya uchumba na umekamilisha hii kama Bwana voice kwao. Katika jina la Yesu Kristo. Nami ninatamka Bwana ukazidi kuendelea katika ndoa hii. Katika jina la Yesu Kristo hadi mwisho wa dahari. Usiwache hata siku moja, usiwapungukie hata siku moja. Bwana, yote yaliyonenwa na watumishi wako hata katika madhabahu, wote wakaenende katika njia hizo, Bwana majeshi, wakipanuka na kubarikiwa katika ndoa hii katika jina la Yesu. Bwana majeshi, kama vile chakula hiki kimekuwa kitamu namna
hii. Naomba kama vile uishivyo, mfalme wa ajabu, ndoa hii ikawe ya baraka, ikawe ya furaha, ikapakwe maua na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Na ulinzi wa moto, kila silaha yote isipate nafasi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana na utukufu mahali unaweza, na ni kwa jina la Yesu Kristo, jina lilo juu kwa majina yote, tunaomba na hata kuamini. Pigia Yesu. Amjambo. Kwa majina naitwa Elijah Mtuku. Mimi ni angoli yake Alex upande wa baba kutoka Machakos. Yangu ni kusema ni asante waliowacha kazi zao wakasafiri kutoka mbali wakaja kujiunga nasi kwa hii fursa ya leo. Nasema Mungu awabariki sana, na especially upande wa familia ya Maudi. Hata kwa vile najua wanauma kidogo, sababu si rahisi kuachilia kitu yenye ulikuwa unapenda, itabidi wazoee. Alafu watuachie sisi watu wa Machakos tuende na hiyo yao walikuwa wanapenda. Mungu awabariki sana na wajalie, tutakutana siku nyingine. Asante sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya shughuli ya leo kuifanikisha katika mambo yote, katika provision, katika ulinzi wote ambao umelinda watu wako katika njia. Bwana, tunashukuru. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliyehusika. Nazidi kuwafunika maharusi kwa damu ya Yesu, tukifunika pia wanaosafiri wakirudi makweli kwa damu ya Yesu Kristo. Yote ile ambao wanatoka mbali na Aroni na sehemu za Kajiado, wote tunawafunika na damu ya Yesu. Natangaza salama katika njia, natangaza salama mahali wanapo, tangaza kwamba watafika wapate salama nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanaokaa mji huu Bwana, wanapotoka na kurudi nyumbani, tunawafunika pia kwa damu ya Yesu Kristo. Tawala Yesu Kristo, napotazamia kuwa na makuu na mema katika harusi hii. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu tunakuamini. Amen.